uno munsi nanezeye cyane banyambye mubage nyene watanze arabavyeyi babasanye bage nyene babo bakuvuga cyane hende twakaza je navuze si je natanze nombre ni chef de zone naba chef de quartier muhaho mama nilipana na atanzi sikuliza huyu baba nani uja niende huyu ni nani si yule kwa sababu niko na upendo na nilifurahi kuona kumba ti mwaga nyenye alimu papa change papa wana haka mama wana haka ya nihaja yu wanachevuga yu sefe yeme kuwela unashona kutanga ni mbati akili jena shine Vuga ti Natasha Natanze marafikiye cyane na muriri mvimwe cyangwa muriri mvikanze nakunda ngamo burundi kandi haro singorani nitakuwa wa kwanza Isaac TV Hivi ya kukusema se Natasha wajumalisi unapana franga Hakuna jurnalisti ndiza kupatia franga Ase Natasha zimisha muziki waungine Mimi nikose ku... kwasa kuzimisha nikose kupana ili wanipige Mpaka watu wapasuke Hakuna mtu wa akili hawezi kamata kusema lazimisha mwingine Unasiki Mihawa inakuwa Mie sina ugonjwa wa muhaho na sihahi lakini wanahaha mafanzi wangu oye tuendelee kupiga kazi na mwishime fisa mafanzi benshi mugihugu ni kumera mwege muri muri group ya Natasha turi kumwe muri WhatsApp ende twa kati kandi twakoze ibikogwa mukinama iwawe ya Natasha uno munsi turi kwijabe sawa ni hapa ni kwa mama lakini kwa Natasha penye alizaliwa ni kinama tuli muhira ana bantu warawe bibaza kwa kibi ile nilisema kibaza ase Natasha kwa fisi mutima kwa fisi mutima mimi niwaambia hii sio nyumba ya mama ilikuwa etage na sizikosi ariko ndakunda banyagi huko ndakunda barundi rumva ndakunda bagenzi tudongo tule na tunatuchangia lakini utasikia Natasha Natasha auratanga mahera kweli muziki chewe sina muda ni kazi hakuna jumalisi ataweza shinda Jurne yote bila Arseli Natasha. Kwa sababu sisa kazi kenshi. Ukiingia Instagram ni Natasha. Facebook ni Natasha. Sawa? Huyo journalist mwa atajiregagiza. Juu bana telefoni. Hello, kota tungira makuru ya Natasha. Ategerezwa. Hiyo radio itakosa kusema Natasha kila siku. Na nikilala kama wenzangu, kama wenzangu. Sawa? Sema, watakuwa kumbuka katika nyimbo hiyo ni mwisi wa mama maumiza ah ya milize amabea kore kwa makenye ah ok ninatisha hili nite kama pako iyo jone ndiyo moranda warawa makomantere lakini ni kwambie ahonde ngano shebe pule na murundi yof atake umufora atangalia nyuma anashtuga na ambea tuli ya nijewe la nomi Mgonjwa ya muhaho lakini wanahaha haa mimi naongea kwa sababu tulingana kandi ndabako ngachana jewe na mahera nzotanga kugira bavuzi na mahera aliko ndosu mushiti nda muzimano ukunyeni wabizi unanifanya tatu sensa mili unaenda mu haa unaenda Unaenda mwimbaji mulirimbyi yaso ya album Emilio. Rero ayo ni kuvuga baridi abajournaliste kugira bamvuge. Never. Ni kubera afisa umutima. Ni bangaye baridi je bafisa mahera barato hapo. Hata yebo yebo. Kandi hawa bora bivuguko juni si
siendi mbinguni. Jenda bikora kugera nje mu ijuru. Sasa wanataka kunidecourager ati Natasha nishina bana franga. Oya fise ndayatanga. Naya fise nuko nyene. Ichinza fise muvyeyi mama Natasha alikunda mama wangu. Mama Natasha mupige makofi mama Natasha ngendalanga galeri. Sikintu. Nashaka kumubwira mama hari umuntu agwaye urumva mama wanjye nuriya sura mujua baga mumushima bishe mucokesha reka fungure uno musi ni umunsi wawe mama sawa nambia mama mama kabyumva cyangwa namubwira mama mama rafise umbiza rumu nagwaye negeza gutwara ya umbiri mama ananambia toa tanga tanga nacho na nikitoka kwa kwa James fise devoir mama ni waya ndeji ni yanja ni nizara sawa siku nashika hivi juu ya la samzazi hapana nimeshika hivi kwa sababu nakumbuka machungu ilise kamilisha zara watoto hawa kani nafya ineza hawa kukata tuendele mama kamki natanga Natasha mama ndogi siku urabona nibitenge yambiye fisa bagenzi banje mfisa bagenzi banje babi baba mama bari hake ni mama aline umugenzi wanje muvuga yandetse ari hake na mama Olivier basikye na bengine bako ariko yambiye Natasha fisa bagenzi sawa uruzo za bagenzi bangaye mama sinzi kama ni 100 kama ni ngapi je fisa bagenzi benshi kandi bamunda. Sasa ndo maana gutanga n'umutima. Samahera. Murasenga ndo nya mahera y'umugabo wanje. Mungipata shida. Lakini hizi hizi zangu ni zangu, sio za bwanangu. Juli zangu ndaza jenga. Wambira mama tupandishe nyumba. Ariko mama rambira Natasha kizima fisa wongi ama mafungura. Ama azuka ya rejidezo na moto. Mama kwa kia na niuzi. Migi henaguze aha. Yeni parisele apie. Yanata anga ya tinatasha mbuka uke. Mama ende tu wakati. Uumva bariko walagurisha. Leka na tutugure. Sawa tukifanya tafeti. Change dufise. Uumva leka tutugure. Mama lisema Natasha. Oki okay, sawa. Aliko naliku mugina mama. Awe maera nyeni. Harumu na guai, yari kufuga ya tani. Kazi mafisa ungi ama. Mbuma na mama na mimi. Imikisha yose fisa, ni guwela mama. Nabi wachu, nabu tufukana. Kani mula wini? Hake fisa mufje mubi. Nikugia umugawa fisa mugore mubi. Imi yose. Hata kwa kikawa geni, nima nezee wana wa shizi. Aliku haki ufisa wa vye meza. Mafisu mutima. Na shima. Kwa alawa vye wa na shima. Fango watu, alawa anu. Wala tini unapiga. Batasa kuku... kukudekuraje. Baka kukira. Juma yuwa kumera, kwe foro yako. Ndo watu wana kupendea, kumera utuenza, ufasha. Siko. Baka chama kugira ati iyo bijya ibaze muno umuntu mukorana kandi dabafasha na muriri byimumwe cyangwa muriri byikazi nakunda nga mu Burundi kandi arose ingorane nitakuwa wa kwanza ariko kubidogo siwezi havuze ati siwezi ongeza hapana. Mimi hakuna mtu ananidekuraja. Mimi nazaliwa niko mtoto wa sita. Siko. Kuna matia. Siangalia ki mdogo wangu akoraha afisaha iko na madolari, iko na maero. Ndio muhira nuko nene. Hata na mbuga ya kuzimo doka, uga ya kuzivi muri shambre iwe lolende. Sindabirawe. Mimi nalipa kila kitu moto, maji.
probleme yote sinda siangalia yake nikuvuka na muziki mko nyenye sinda batugia ya fuzuku elcho aro singorani mie wa kwanza ndio nakuwa kwani tuko tulakula ingwara ni nyeshi unasikia dufisa wabye bacu kandi uno munsi na neze cyane bani nambia mubaje nyene watanze arabavye babasani bage nyene babo bakuvuga cyane ende twakaza Si quiero la tanse nombre, mi chef de zone, la va chef de carte. Eh, mujajo, mamá. Buena si fiwe. Sawa, kwa Kristo. Waleikum salamu. Salamu aleikum. Na vichagagura, eh. Si bentu. Sawa. Nilipana na tanzi sikuuliza huyu baba nani ukia niende huyu ni nani si yule kwa sababu niko na upendo na nilifurahi kuona kumbe ti mubaja nyenye alimu papa change papa wana aka mama wana aka ya nihaja yuo unachevuka yuo sempre yeme kwa nashona kutanga ni watu akili jena shine Vuga ti Natasha Natanze marafikia Chane Chane Ni bangae bafise ibyo mfise ariko ni babita Ibaterero example okay Natasha anatweza abantu na stress byacu Twenga ama wache Eneka chango taeneka. Nataka mdogo wangu ambonye atwenge. Abangu nda batwenge. Jusina romu wae. Tuwala huye kukira usikie romu wae. Hapana. Sasa kama nilisaidia huyu. Baka nikusaidia wewe. Hapana. Sino mashowa wosi. Kweli. Ndio hivyo. Na bakuru ababawezi. Kubera ni mana. Ivyo dukorera ni dushima. Kweli nuko. Kweli. Sawa. Lero Natasha anapiga magendera. Leo wewe utasamwambia Beyonce aache kupiga tanura. Ni mati yake. Jana yashowoye na yeye bikera kije bilaangu. Napiga gendera yangu waseme ah na Burundi kazina na Burundi jikazi. Wewe mtu ya kizungu. Bale wanaanguka kama maji, sisi hayo masporo. Banaruka hivi kama wanaume. Natasha. Kandi bakali akiweza wanamulipa. Hivyo sasa na Mungu na mukoga iruka na mukoga akina football. Ni muha? Muhaho, huyo ni mgonjwa. Umiliza. Leo nimwambia hivi, okay. Ni nani alikuja hapa? Bilia Beni. Aso, huyo na mugora kila si bintu kunyonga. Ni kubera iki tumbo. Gawanya uruke jena likumisho wana kama tisa pika ile ndani kuunda ndani ya maifu hariko lero nilikuunda tuwache kutekura jambi mihaho tuwache tuwache kuhaha sawa tufanye kazi nanti dawe meleo mzokora mzokora kandi mzofasha na wanyele mazo mfasha kumena dawa kene na wanyele barangini me misi kwa kina rongo waya sina na mutima mungu mfise na sina uyo muta jenyele mwora izyo shaka nafanya kazi kwa sababu jelo aho omba siona laki na kila mtu nukuvuga mwora izyo jelo shaka kandi jelo warundi wakunda siko jenyele nashima hivo Sasa sina munga wa bla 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 Natasha. Kwanza tajumba guti. Baza wambira ti Natasha wazi kona haka ya vuzga. Oh muhahu. Miangu ala. Ana haha. Jewe kanti wafuga kumeliki. Kama uko na njaa. Utasema sana. Na ukipata. Unakula we mwenyeo kwa sababu ya roho mbaya. Warose minga ahe au kupati yaka famie Warose minga ahe waru watehe Warose minga ahe wafashi jawafonzi wa wiki Baka banafuga ti Acha tukuchole Natasha tatu Habanu na hazi Siwa ima tala leo sindalazi
na ningeendelea kutoa ati merci merci bangi jiua alimukonga alijichapaka huko mgongo ati natasha la namba ni mkozi wa anje akamwandika alikini nikasema no stop stop alikuno munsi ndosu mumagira tatu kubera amunda akabwiye cyane nabivuge wenye nakagira tatuaje sasa aende kufanya goma le natasha iko hapa Jewe na jahanu Muta na niona Ananipatia ya ambi akalila Siku Lero eto agize tatu ya Natasha Nifanya nini Sibitu Oye Hapakosi kitu Tena kitu kenye mjue Kinama kwa ya Natasha Pake kiboy ama yaya Sawa CBU Kinamansi Sibentu Muhaho Mutupate soda, mutupate vinywaji Kwenyele Sawa Isaac TV oh.